Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Taarifa za mvua zinaonyesha kuwa maeneo ya pwani ya kusini, nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi na baadhi katika maeneo kanda wazi wa Victoria ndio yaliyopata mvua hadi ilipofika saa 3 asubuhi leo. Na hali ya anga inaonyesha uwepo wa mawingu katika maeneo ya kusini mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi na katika baadhi ya maeneo ya Geita pamoja na maeneo ya Simiyu. Na wakati huo siku ya leo tunatarajia kuwa katika maeneo ya Rukwa, Mbeya, Iringa pamoja na maeneo ya Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache, wakati Tabora, Kigoma na maeneo kanda wazi wa Victoria kutakuwa na ngurumo za radi katika sehemu chache, lakini maeneo mengine yaliyo mengi hasa maeneo ya mashariki mwa nchi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa siku ya leo. Siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Lindi, Mtwara, Ruvuma, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi pamoja na maeneo ya Mwanza kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua, wakati maeneo ya Bukoba pamoja na maeneo ya Musoma, lakini pia katika maeneo ya Simiyu na maeneo ya kati ya nchi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika sehemu chache, na maeneo ya pwani ya kaskazini na nyanda za juu kusini mashariki kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa siku ya kesho. Wakati upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutoka kaskazini magharibi kwa upande wa pwani ya kusini, na kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kutoka kaskazini mashariki. Kwa wastani hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo hadi makubwa kiasi, lakini kwa upande wa pwani ya kaskazini hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa makubwa kutoka kuwa upepo wa bahari utavuma kwa kasi kubwa, kasi ya kilomita 40 kwa saa. Na upepo wa ziwa Victoria utarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka kaskazini magharibi, na hali ya ziwa Victoria itakuwa na mawimbi madogo madogo. Hali ya joto kwa wastani hapa nchini inatarajiwa kuwa kama tunavyoona katika ramani hii, lakini kiwango cha juu zaidi cha joto kwa siku ya kesho kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 34 katika maeneo ya Tanga, uwanja wa ndege wa kimataifa ya Kilimanjaro na maeneo ya visiwa vya Unguja. Wakati hali ya mawio inatarajiwa kuanza mapema zaidi huko Mtwara muda wa saa 11:57 na kumalizia Kigoma muda wa saa 12:48 nyakati za asubuhi. Na machweo yataanza mapema Tanga pamoja na Pemba muda wa saa 12:33 na kumalizia Kigoma muda wa saa 1:10 nyakati za jioni. Tumalize utabiri wa hali ya hewa kwa kuangalia viwango vya juu vya joto katika miji na majiji mbalimbali barani Afrika, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 35 katika jiji la Bangui maeneo ya Afrika ya Kati. Mpaka hapa hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.